Ito na murin ko't kong gumangsang ko lino, di? Paano una ka dyan, ha? Munya na siya, namunahuna ang boys below na beef squeeze. Ugyo na kidyana mwenye na sema ma'am, as in, mi nataka hata sukari kidogo, na mafuta nye nataka, Nani boys, what do you expect the msichana akimwambia padaye? Ebu sumuza kama mwanaume. Iyo ego inashoka straight. Na anakunywa pombe auto. Magiso iso imuri nukwa sengeng. Kichupe tiondo po kik. Have I communicated? Mama. Mwenye anafanya kijana akawa mwanaume ni mama. And get it from me today. Ngitao jile jini kipi yetu. Kiblaga. Baba. Ngi anakuwa siyotuwaya kapasa. Nichinga kapasa. Lakini mama ukisimama na kusema amini jita na kete vengale kuhulu. Miti tango ita. Nini? Pana cheza hapa. Na ukwe mwanaume. Kutoko mwini. Uliwe ito mama mesema ni kuwa mwanaume mazee. Hii anatafuta namna ya kuwa mwanaume. Hata akiwa darasani na mwalimu aseme you. Hata atuka, anasema mwalimu ingawa hiyo sijui. Lakini naweza kujibu. Lakini nikiki liji baba. Boi. Ongete peswa la kila wiku lehada sijui.